Es bebé. Ah, no comí sana. Soy una buena sana. Si te pongo tan gulluzi, si fue tatu leo mpenzo wangu. Amna, no comí sana. Tambua mna mwanamke mwingine no mpenda zaidi yako. Hei, wana ukweli. Na kupenda wewe peke yako. Sasa unaamini? Baby, unaongea na nani? Naongea na Mungu. Msumo. Tambua kila unapita katika maisha yangu. Mwongoze katika kila hatua. Tambua familia yako inaingia katika kisigo. Niepushe na ile iliyoko mbele yangu kwa heshima.